Elimu inatusaidia kufungua milango na kutuonyesha fursa ambazo maisha yanatuletea pamoja na tuweze kuzitumia. Elimu sio maisha. Kwa hiyo unapopata elimu yako, ni vyema ukajua kwamba hiyo elimu unapata ili ikusaidie kutambua fursa na kutumia fursa zinapokuja. Kwa hiyo dhana kwamba ni lazima ufanye kazi kwa elimu uliosomea, mimi naona ina walakini, tena walakini mkubwa sana. Kwa wenzetu nchi zilizoendelea, mtu ana degree ya English lakini ana ufanisi mkubwa sana katika kila anachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu degree yake ya English ilichokifanya ni kupanua tu mawazo yake ili aweze kuona fursa zilizoko na kuzitumia. Ninadhania mtazamo mzuri kwa vijana wetu ambao bado wanakwenda shuleni ni kuamua kwamba ninataka kupanua mawazo yangu katika uwanja gani. Kwa hiyo kama nataka kufanya engineering, ni kwamba nataka kupanua mawazo yangu katika uwanja huo wa engineering. Haina maana kwamba ni lazima nitafanya kazi ya engineering, lakini nataka nigundue ni namna gani vitu vinafanya kazi. Sasa elimu hiyo baadaye inaweza kaje ikakutolea fursa nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba si sahihi kufikiria kwamba ulichokisomea ndicho lazima ukifanyeka. Kwa vijana ambao bado wako shuleni na ambao bado wanasoma, naomba tutambue kwamba kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kutengeneza ajira kwa watu wengine. Watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa kipawa cha kuwa na maono ya nini kifanyike kuboresha jamii yetu. Na kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kusupport hawa watu. Hawa watu ambao wapo kwa ajili ya kusupport hawa watu wenye maono makubwa ambao wanaongoza jamii yetu, wanatafuta majibu ya matatizo kwenye jamii yetu. Hawa watu waanze na kuajiriwa mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapofunulia kitu kingine. Kwa hiyo kuajiriwa sio kubaya, lakini kuajiriwa ukijua kwamba unajiangalia wewe mwenyewe ni nini ambacho Mwenyezi Mungu anataka ufanye. Mimi ninaamini but katika umri wangu, mara nyingi watu wakishafika katika umri kama kwetu miaka 80 90 hivi, dhana ya wito inakuwa ni kubwa sana. Mimi naamini kila mtu ana kitu ambacho Mwenyezi Mungu amempa sababu yeye kuwekwa hapa.